Huu utakuwa ni ubingwa wa mara 30 kwa Darassa Young Africa endapo wakifanikiwa kuweza kutangaza ubingwa huu na kuweza kutoa NBC Premier League. Itakuwa ni kwa mara ya 30 kwa mahesabu yale ambayo mpaka sasa ambayo tunayo kutokana na historia ya ligi kuu bara kuanza mwaka 1965 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ina maana kwamba itakuwa ni ubingwa wa mara 30 wameweza kutoa hawa Darassa Young Africa. Lakini pia tunasema kwamba huenda wakatoa ama wasitoe, maana michezo bado haijamalizika, kwa maana kwamba Darassa Young Africa ana michezo mitano, lakini pia kadhalika Simba Sports Club ana michezo sita na Azam ana michezo mitano. Vipi kama Yanga akiweza kufungwa michezo mitatu, alafu pia akafanikiwa kushinda michezo miwili, alafu Azam akashinda michezo yote? Kuna kitu gani ambacho kitatokea? Vipi ikitokea katika michezo mitano iliyosalia akafungwa michezo minne? Kwenye mpira kila kitu kinawezekana. That's why tunasema kwamba bado lile goma bado linachezwa. Lakini hapa tunakwenda kuiangaza mechi ya muhimu kabisa ya NBC Premier League baina ya Darassa Young Africa dhidi ya Kagera Sugar ambayo unakwenda kuchezwa hivi punde. Tunakwenda kuiangaza mechi hii, itakuwa ni mechi ya namna gani? Wewe utakuwa shahidi katika mchezo wa kwanza uliweza kumalizika kwa sare ya kutokufungana na kukua kuna utata mkubwa kweli. Goli la Oblei Chora Chirwa liliweza kukataliwa kwa kudhaniwa kuwa ni offside. Kwa hiyo imeleta utata paka leo hii. Bado wana Kagera, wana Turutumbi wanaamini kwamba walistahili alama tatu, na Darassa Young Africa ndio timu pekee ambayo haijawahi kutoa alama tatu kwa msimu huu wa 23-24. Katika meza uchambuzi ni naye Muniri Duma ambaye tutapita naye ana kwa ana, mguu kwa mguu kupitia mechi hii ili tuweze kuiangaza mechi hii kwa kina kabisa. Je, tunadhani itakuwa ni mechi ya namna gani? Muniri Duma, naam, niambie ndugu yangu. Salama kabisa. Naona lile joto la kuelekea ukingoni mwa ligi ya NBC ndio linazidi kupanda moto. Mabakiza mechi tano tumalize msimu wa 2023-24. Imekuwa mwisho mzuri kweli kweli. Ndio. Msimu huu tunaenda kuangalia mechi ambazo hakuna mechi ambayo utaki kutazama jinsi ambavyo timu zinavyocheza kweli, hasa kipindi hiki cha mwisho. Kabisa kabisa, timu zinacheza kwa weledi wa hali ya juu, wanajituma, intensity imekuwa kubwa juu, yani kuna enjoy kutazama mbinu za walimu, kwa goli 6-5, lakini na enjoy kuangalia namna ambavyo timu zinacheza. Nafikiri Yanga na Kagera, Kagera ndo msimu huu ni timu pekee haijaonja kikombe cha Yanga, haijafungwa goli lolote wala haijafungwa kwenye mechi. Kwa hiyo nafikiri wao ndo wana jukumu pekee la kuwepa kikombe cha Yanga msimu huu. Kama watafungwa, na maana Yanga msimu huu watakuwa wamechukua alama tatu kwa timu zote za ligi kuu, na kama watatoa sare, basi Kagera atakuwa ndo timu pekee ambayo haijaruhusu kufungwa na Yanga. Kama atamfunga Yanga, Kagera ataongezeka kwenye hesabu ya kumfunga Yanga, naye ndo Kagera atakuwa pekee kwamba katoa alama moja kwa Yanga. Nafikiri Kagera anakwenda kucheza mechi ngumu sana zidi ya Yanga, na nafikiri ratiba ya Kagera kwao ni ngumu kweli kweli. Kutaka kuangalia kwenye ratiba, wakitoka kucheza na Yanga wanasafiri kurudi Bukoba, wanakwenda kucheza zidi ya mnyama Simba Sports Club. Nafikiri Kagera siku ya kwenye mechi ya Yanga, nafikiri wataingia na intensity ya hali ya juu, namna ambavyo wamekuwa wakicheza siku za hivi karibuni. Kagera wana kikosi kizuri sana, namna ukiangalia wakina Muhiru wanavyocheza, nafikiri wanakwenda kucheza na timu ambayo, ubaya zaidi, wanakwenda kucheza na timu ambayo inataka kutangaza ubingwa kabla ligi haijaisha. Unakwenda kukutana na Yanga ambayo wakati wao wanafunga goli la Obel Chilo ambayo lilikataliwa, lileta utata, haikuwa Yanga, Aziz Ki hakuwa kwenye kile kikosi, Diara hakuwa kwenye kile kikosi. Nafikiri ndio wakati Yanga wachezaji wametoka kurejea kwenye mashindano ya AFCON. Kwa hiyo nafikiri anakwenda kukutana na Yanga ambayo kufuru mkoko kweli kweli. Yanga ambayo imekaa pamoja kwa muda mrefu, Yanga ambayo imepata mechi za kucheza nyingi nyingi, lakini pia Yanga ambayo Maxim pia Zengeli naye pia amerudi katika ubora wake. Nakumbuka katika mechi ile Maxim pia Zengeli alikuwa kama vile makali yake yamepoa. Ndio mechi ambayo Maxim Zengeli kama ndo alirudi akiwa amepotea kweli kweli. Nafikiri sasa amerudi kwenye fomu yake, tenki limejaa. Nafikiri baada ya kutoka kwenye ile mechi na mechi zilizofuata, alienda Sheri kujaza mafuta
yake na maana tank ilivyojaa kweli kweli. Nafikiri mwalimu wa physical alifanya kazi ya ziada kumrejesha kwenye ubora Maxim Pianzige. Sasa hivi amekuwa na uwezo mkubwa sana namna anavyocheza Maxim Pianzige. Katengeneza eneo la kiungo kuwa imara kweli kweli, ametengeneza na yani namna ambavyo anarudi kuzuia kwenye upande wa beki wakati timu imepoteza mpira, anarudi eneo la ulinzi timu ikiwa na mpira anamuona akiwa katika eneo la ushambuliaji. Nafikiri mmoja wa wachezaji ambao kama msimu huu katika, kama hakuna msimu ambao kamati ya tuzo ya mchezaji bora itapata shida kama msimu huu. Yes. Wachezaji wamekuwa na viwango bora kweli kweli msimu huu. Ukitaka waangalie, watamani useme Aziz Ki yuko bora kwenye msimu huu, lakini unakuja kugundua kuna Pacome Zouzoua, mwamba huyu amekuwa kwenye kiwango bora kweli kweli. Wakati unafikiria kuhusu wote, kuna mwamba mmoja kafichama, haingwi, hasemwi, ana goli 15. Feisal Salum Feitoto, Zanzibar Finest. Goli 15 toka aanze kucheza kwenye ligi kuu. Nafikiri kwake ndo msimu bora kweli kweli msimu. Kwa hiyo nafikiri msimu huu kamati ya tume itapata shida kweli kweli. Kuanzia kwenye idara ya goalkeeper hakuna shida, lakini kwenye idara ya ulinzi, idara ya kiungo, idara ya mchezaji bora, nafikiri hapo ndipo watakuwa na kimbembe kweli kweli. Nafikiri Kagera wanakwenda kukutana na Yanga ambayo inahitaji ubingwa. Nafikiri wana kazi kubwa kweli kweli ya kufanya kuwazuia Yanga. Na hapo hapo tu cha kuongezea kuwa Kagera wanakwenda kukutana na Yanga ambayo ina Joseph Gwede ambaye kwa sasa kataa kwenye njia. Yeye amejipata kweli kweli na ana goli 5 katika ligi kuu na amefunga mechi 2 mfululizo. Amefunga huko akaja akafunga tena. Nafikiri kitu ambacho timu za daraja la chini au daraja la kati zinakwenda kukutana nacho kwa safari hii ni namna ambavyo wanakwenda kukutana Yanga inapotaka kumaliza msimu. Ukiangalia namna Yanga wanavyocheza wakati wanakwenda kumalizia msimu, wanacheza kwa utulivu wa hali ya juu kweli kweli. Hawataki kupoteza alama. Yaani wapo lazima kufunge goli moja, lakini hilo goli kurejesha fanya kazi kweli kweli. Yaani wawazo wakati msimu unaanza Yanga alikuwa na matamanio ya kufunga hata goli 5, lakini Yanga kwa wakati timu inaenda ligi inaenda ukingoni, wamegundua kwamba namna utakavyocheza kwa uwazi zaidi, timu za hivi zinacheza kwa kufunguka au kwa kushambulia. Kwa hiyo wao nao wamekwenda kujifunza kucheza kwa umakini kweli kweli. Nafikiri mechi ya JKT Tanzania baada ya kutoka sare iliwapa funzo namna wanavyotakiwa kucheza kwenye hasa kwenye mechi hizi, namna ya kulinda wachezaji wasiingie kwenye majeraha yasiyokuwa na maana yoyote, walinde wachezaji ambao wako nacho, wakipata goli moja walitunze mpira, ukisha wawe na alama 3 ambazo zinakwenda kuwasaidia kwenye safari hii ya kwenda kutangaza ubingwa. Nafikiri kama Yanga wataendelea kupata ushindi huu, kwangu mimi naona Yanga wanaweza katangaza ubingwa kabla hata mechi 3 hazijaisha. Kama Yanga wanaweza wakapata ushindi katika mechi hii ya Kagera Sugar, basi kuna uwezekano wa kuweza kutangaza ubingwa kabla hata mechi 3 za mwisho kuweza kuchezwa. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba anakwenda kukuta alama 3 kwa Kagera Sugar, mechi inayofuata na mechi inayofuata na Mtibwa Sukari akiokota alama 3 na alama 6 wakati anakwenda kucheza na Mtibwa. Kuna mechi ambayo itachezwa kati ya Simba na Azam kabla ya Simba na Azam inachezwa kabla ya mechi ya Yanga na Mtibwa. Kama itatokea mechi ya Yanga ya Simba na Azam ikawekwa kati, Yanga anakwenda kutangaza ubingwa akimfunga Mtibwa Manungu, basi anachukua ubingwa kwa mechi 3 mkononi, anakuwa na mechi 5 mkononi. Eh bwana, hivyo ndivyo mahesabu yalivyokaa bwana. Darasa Young Africa endapo akiweza kufanikiwa kuweza kumfunga Kagera Sugar na akiomba njao upande wa pili kwamba wote watoke nyau nyau kama ilivyokuwa ilivyofanyika ilikuwa ni Mwanza ile Mwanza da peace dube mpole leo baada ya ile goli nafikiri zikaja swala la masuala ya kimkataba. Yes, akakaa pembeni Chama akarejesha, nafikiri mechi ya marudiano tutakwenda kuitazama, naenda kuiona mechi ya marudiano nafikiri bila Chama pasipo pia na Prince Mpumba tazama kwa makini. Tutaona pia hapo nini ambacho kitakwenda kuamuliwa katika uwanja wa nafikiri utakuwa uwanja wa Chamazi. Chamazi hapo. Na Ahmed Ali kama anavyosema Chamazi sasa hivi kapazoea. Bwana kila akienda anarudi na matokeo baada ya ushindi wa mechi 2 mfululizo dhidi ya Mtibwa na dhidi ya Tabora United. Nafikiri hii mechi
kwangu mimi tutakwenda kuiona kwa umakini kwa kweli. Yeah, lakini pia upande wa Simba mimi sina mashaka nao sana kucheza na Azam, kwa sababu waliweza kunisurprise katika mashindano ya Muungano, finali iliyochezwa pale visiwani Zanzibar. Kuna ambaye aliamini kama Simba anaweza akatwaa lile kombe, lakini umeona the way walivyokuwa wanacheza na kosa zilikuwa nyingi kweli kweli, na kama Onana kama angekuwa yupo katika umakini mkubwa, basi Simba alikuwa anachukua lile kombe kwa idadi kubwa ya magoli. Kwangu mimi nafikiri tutaipa muda zaidi ya mechi kuitazama, kwa sababu tukisema tuitazame juu tutakuwa tunajua hadhi yake ya mzima dabi. Nafikiri tujaribu kuangalia namna ambavyo mechi ya Yanga na Kagera itakavyokwenda kuwa nzuri. Namna ambavyo Kagera amekuwa akicheza siku za hivi karibuni, anacheza mpira mzuri wa passes nyingi, na Yanga ya Gamondi msimu huu imekuwa tofauti, na Yanga kadri siku zinavyozidi kwenda na miaka inavyozidi kwenda imebeba falsafa za Simba ambazo ilikuwa anacheza miaka ya nyuma. Yanga miaka ya nyuma ilikuwa ikicheza mpira piga kwa ngasa, piga kwa msuva, tukimbie tuweke ngaseke atembee. Lakini baada ya wale kuondoka, wakaja kina Juma Abduli Mnyamani, wakina Taban Kasala Kamusoko, wakina unazungumza Ngoma, nafikiri walikuja kutengeneza rhythm ya kuanza kucheza mpira wa pasi. Ndicho ambacho kimekwenda kikiendelea kwa sasa. Kilichoongezeka kwa sasa Yanga ya Gamondi ni speed. Yanga ya Gamondi inacheza mpira wa pasi kwa speed, wakiamua kusachi na kusachi kwa kweli hawa watu. Nafikiri namna ambavyo Yanga wanacheza kwa msimu huu, no doubt hakuna kumzuia Ubingwa. Hivi ndivyo Muniri Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa kwa namna Dar es Salaam Yanga Afrika inavyocheza msimu huu, basi hakuna ambaye anaweza akaizuia Yanga kuweza kutoa ubingwa wa mara 30 wa NBC Premier League, ambapo mpaka sasa yuko juu ya msimamo wa ligi akiwa anaongoza na alama 65 akiwa amesalia na michezo mitano. Na endapo akiwa ameshinda michezo yote mitano alama 15, maana yake anafikisha alama 80, ambacho hicho kimekuwa ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi, na pia katika kiwango cha ufanisi atakuwa amefanya vyema kabisa Dar es Salaam Young Africa. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda, ukiniita goalkeeper wa zamani utakuwa umefanya mjarabu kweli kweli, na utakuwa umepatia vitu vya kiwango cha hali ya juu. Kama utakuwa bado hauja subscribe, basi unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Pia share, like na comment swali mbalimbali ya kimichezo, nasi tutakuwa tunaruka nawe. Hadi wakati mwingine, bye bye.